Matanga man. Feel bado tuko kwa race juu sasa nikisema tuko down nitakuwa nimerudisha team chini na tumetoka far. Tunaendea race, tunaendea cup. Sisi tuko focus. Hata hizo blunders zimefanyika kwa hii game ya saa hii tuko focus. Tuko focus, sisi tunaendea cup. Na tunashukuru kwa kupata hiyo 1 point kwa sababu tulikuwa najua ni game ngumu. Kwao walimanage kutushindia kwetu. Na tulikuwa tunataka pia tuwashindie kwao lakini tunashukuru kwa hiyo draw. Nime save several players kwa sababu pia tuko kwa cup na kuna wale wachezaji kidogo wako na manager wanaweza cheza lakini wako na some minor injuries kidogo na single risk because ya game yetu ya cup kwa sababu kwa league kidogo atuko so atungefanya hiyo risk kubwa.